Najua kwamba tutakuwa tunachukua muda mwingi na nilikuwa nimesikia vile tuliingia tukapewa orodha fulani ya mafundisho ambayo yanastahili tuweze kujifunza katika kikao hiki siku ya leo. Nimesikia kuna mambo na kutoa saka na dhabihu, mambo na vile hali ama jinsi inavyostahili tujivae, mambo na true gospel. Gani ingine tulisikia? Upatizo pia ndio nimesikia. Hata kanisa pia, najua kwa true gospel, kanisa litakuwa huko ndani pia, ujenzi wa kanisa, nani ni kanisa, kanisa ni nini pia. Hata pia mahali ambapo tutakuwa tunaita pahali patakatifu, ni wapi hapo? Itakuwa jengo, itakuwa sisi, ama itakuwa nini? Sasa, siku ya leo pia, uenda pia tutakuwa tunapatana na majina ambayo, sijui kama itakuwa geni sehemu hii. Kwa Biblia tutakuwa tunaweza, unasikia wengine watakuwa wanaweza kuwa wanaongea kutumia neno Mungu. Wataiba pia pengine watumie Yahshua Masihi. Hayo ni majina yote ambayo huku Kikuyu kwa watu wa Kikuyu wanahitaji Mungu. Oh, ngai. Ngai. Huku kwetu pia watu wetu walikuwa okay. Sisi tunaitanga kwa Muktoi. Kwa hiyo unaweza sema Komtoi. Hiyo sasa. So unaona unapata hapa huko tunaweza ita Komtoi kama Jehova. Hapa mnaita Ngai. So itakuwa tunapatana na majina tofauti ambayo huenda itatumiwa na yote itakuwa inasema nani? Mtu mmoja ambaye ni Mungu. Tena tutakuwa na majina ambayo itakuwa inamuita pia mwana wa Mungu ambaye tunajua ni Yesu, Yesu Kristo. Kikwetu tukesema ni Jesu. Kikwetu pia mnasema Yesu. Kwa Jesu. Hiyo sasa. So unaona katika hiyo hali ndiposa hiyo maneno inapotumika watu waishangae sasa na mbona wametumia majina ambayo ni kama haitambuliki. So unaona majina utafautiana kulingana hata na sehemu. Yes. Kutakuwa na neno lingine pia ambayo tunasema Masihi, ambayo pia inakubalika pia kibiblia tuweze kutumia. Hata tukisoma maandiko in John 1 verse 41 hiyo hata soma hata hiyo itasema pia tumepatana na Yesu ambaye jina lake lingine ni Masihi. So unaona haya yote yanakubalika. Ndipo ukisikia kwa wimbo mseme na walikuwa wanasema kitu kingine ambayo tuko tunaelewa ina kuna maana gani. Kuna mwingine anasema Elohim, hiyo pia sasa iko wapi? Ni kama ni yao. No, hata yeye aliposulubishwa akasema nani? Eloi, Eloi, lama sabaktani. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unafanya nini? Umeniacha. Tukajua kwamba kumbe pia inakubalika kuwa ni jina ya ni jina lake pia. So hiyo ni mambo ambayo tunaweza patana. Siku ya leo pia katika ama hata sio siku ya leo peke yake. Najua yule mtu ambayo anachikakamua pia na anatafuta hii ufalme. Mwelekeo wake dhabiti ni nini? Ni Biblia. Akianza kuleta vitabu vya hadithi, leo tunajua kidogo, kuna mahali unaelekea. Hatukuji kutafuta philosophy hapa ama degree ama certificate gani. Certificate tunayotafuta tunatafuta na wapi? Na Biblia. Ambaye kitabu cha Timotheo wa pili kama si cha kosea 3:15-16 liko na jambo hapo mbali nasema kwamba kila andiko hata ningependa tumkisomewa. 3:15-16 Hayakuwa tangu utoto. Unayajua maandiko matakatifu. Unayafahamu maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha. Ambayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani. Endelea na verse 16. Kila andiko lenye pumzi ya Mesihi. Ni hapo sasa kwamba kila andiko ambayo na sisi tunasoma hapa ninatoa katika pumzi ya Mungu mwenyewe na kwa mafundisho. Na hayo maandiko inastahili kabisa kwa mafundisho kwa kuonya watu makosa. Inaonya pia watu makosa pengine ambao baadhi ambao wamekosea inawakosoa. Amwambie kwamba hapana, hii kuelewa kwenu ilikuwa hii lakini maandiko inasema ni hivi. Na kwa kuongoza pia maandiko itakuwa inatumika kuongoza na kuadhibisha katika haki.
inakuadhibisha pia kwa haki. Ile maono ambayo anakupatia anasema pana ni hapa, si hapa, ni kwa haki. Sio kwa kusema tu ni kutoa maandiko ndio angalau uweze kupeleka mahali ambapo uweze elewa. Inakuelekeza katika mahali panapostahili, panapostahili. Imetosha, imeisha hivyo. So najua kwamba siku ya leo sisi wote ambao tumepatana tutaweza kupata mwelekeo inayostahili kulingana na maandiko. Na tutakuwa na lugha moja sisi wote tunapotoka hapa. Kulikuwa na watu ambao katika kitabu cha Waamuzi 12:6 watu wakaanza kwenda kulikuwa na kanisa sita. Nikataa mambo. Haya haina shida. Ama gani? Oh hii na nimesikia nadhani sasa hii ni sawa. Yaani sawa ni sawa. Watu wakaitana kwa sababu kulikuwa na issue na vita. Sasa ikasemekana kwamba watu fulani watajulikana kwa kutamka neno fulani. Yule ambaye alikuwa amekuja mkutano sasa atakuwa na tamko lingine kwa sababu alikuwa ameenda mkutano ili aweze kuelekezwa. Ikasemaje? Ndipo akamwambia, "Haya tamka sasa neno hili." Mtu sasa ambaye alikuwa ameenda mkutano na wenyao alikuwa ameenda mkutano wakaanza kupatikana. Sasa wanajaribiwa wanapopita. Wewe ni wa huko wetu? Unasema ndio. Wewe kweli? Hebu sema maneno haya. Haya hapo atamke. Shiboleti. Sema Shiboleti. Yeye akasema nini? Haya akasema Shiboleti. Unasikia mtu ambaye haendi mkutano? Inasemekana mseme Shiboleti. Yeye anasema Shiboleti. Kwa maana kuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawa sawa. Jua kwa ameenda mkutano. Alisema waje hao watu waende. Hata uenda pia kuna wenye wanasema waje baba watoto waende. No, wewe mimi baba mzee bado napaki, mama watoto bado waende kanisani. Hiyo wokovu haiwezi kukujia juu ya mzee wako ambaye ameenda kanisa mama ukibaki. Haiwezi mzee akaweza kupata wokovu kwa sababu mama anaenda, mzee amebaki. Inastahili tukuje wote ndio ili tunaposema tutamke neno moja, njia ni hii, Shiboleti. Tunasema tu vizuri Shiboleti. Lakini yeye huyo ambaye amekuwa amekuja mkutano atakusema sipo. Hiyo ni tofauti nyingine kabisa. So tutakuwa na lugha moja baada ya mkutano wa siku ya leo. Kuhubiri kwetu ni kwa ajili ya kutangaza injili ya Yesu Kristo ambayo kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 27 liko na jambo hapo. Msomaji linasemaje? 2:27 Wakolosai. Ama alijasema hivyo. Kwa hii ya kukuyu hii. Hata hii bado tasoma pia masahi. Mama wakolosai? 1:27 Siri ina ndio ficho zamani. Inasema kwamba neno ambalo sisi tunahubiri ni siri ambayo ilikuwa imefichwa zamani. Zote na vitangu vizazi vyote. Kwanza vizazi vyote ambao sishapita, lakini kwa sasa bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Lakini sasa limefunuliwa. Hapo awali haikuwa inajulikana. Lakini kwa sasa nimeweza kufanya nini? Kufunuliwa. Na vile ilifunuliwa, ambayo Mungu alipenda kutujulisha vile ilivyo. Utajiri wa ufunuo wa siri. Ili nayo tunapopata hiyo neno, tumepata utajiri kubwa. Sababu tumejua siri fulani. No, saa hizi mtu akiweza kupata siri ya kunifaisha. Anasema kwamba no, kazi iko huko wakati fulani. Nimeona hii gari nikajua ni kama tapoin itatoka barabara. Ama kama hayatoka barabara, inaendanga barabara. Niko na uhakika mwenyewe anajua hata masaa pia ambayo kazi iko sawa kabisa. Anaweza acha kazi zake na nyumbani akimbie huko. Lakini baadaye pia anajua hii si masaa ya kazi. Wacha nipumzike, niende nimalize yangu ya mkono pia. So tukaambia yeye anajua ni mahali saa ngapi unapata utajiri fulani wa kupata pesa. Hiyo pia tukaambia kwamba tukishajifunza pia tulishafunuliwa neno lake ili tuweze kupata utajiri fulani kwa mafundisho hayo. Inaendelea kusemaje? Nao ni Kristo ndani yetu. Tumaini la utukufu. Hiyo ni 27.
28. Tukimwonya kila mtu. 27, endelea 27. 28, Tukimwonya kila mtu. Neno ama Yesu Kristo sasa ambaye tumefunuliwa ambaye ni siri ya ufalme wetu ni tunafundisha na tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote. Na tunafundisha pia kila mtu katika hekima yote. Hiyo ni jambo bali napendanga sana. Katika hekima yote. Hakuna ile kitu ambayo naenda baadaye mengine pengine bado tazidi kuchua ama itakuwa aje. Tunakuja kupanua katika mambo ya mafundisho ili kila mtu ambaye amekaa aweze kupata hekima na sio sehemu ya hekima. Hekima yote. Hiyo hekima ambayo tunasema mtu apate hekima yote ni gani hiyo? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30. Inatueleza hiyo hekima ni nani ambaye inastahili tukue nayo. Bali kwa yeye ambayo yeye huyo ni yule siri ambaye alikuwa amefichwa na tuliyekuwa tumwambie kwamba ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Sasa kwa yeye inaposemekana kwa Wakorintho ni yeye, ni Yesu Kristo sasa. Endelea. Yeye sasa Yesu Kristo amefanywa kwetu kwa nini? Kwa hekima itokayo kwa Mungu, ambayo inatoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa tunapohubiri Yesu Kristo, tunahubiri hekima ambayo inatoka kwa Mungu. 2:5-6 hapo inasemaje Wakorintho? Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu. Tunafunzana hekima ya Bwana ama ya Yesu Kristo ili imani yetu isikuwe inatokana na kuelewa kwa wanadamu. Sasa tukakuwa tumesema according to Sir Isaac Newton, ikasemekana kwamba avocado ile inaikianguka kwa mti inakuja chini lakini haiendi juu. Isaac Newton alisema, Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima ya nani? Ya binadamu. Yes, tukaenda pia tena katika hali ya ujenzi, tunaweka foundation nzuri chini lakini sio wapi, sio juu ndio iweze kukaa hivi. Hii ni kulingana na mjenzi mkuu professor nani aliyekuwa mwaka wa hiyo mingi. Lakini imesemekana kwamba tunafunzana Yesu Kristo ili hekima yetu isikuwe inategemea hekima ya nani? Ya wanadamu. Bali katika nguvu za Mungu. Bali ni katika nguvu za nani? Za Mungu. Tukawa tukitegemea hekima ya wanadamu inaisha. Unaona katika wale ambao wanaandika vitabu, anakuja kusema ndugu fulani, mwandishi fulani aliandika kitabu. Lakini hiyo kitabu pia iko na upungufu. Sasa tutakuwa tunategemea gani? Tukitegemea ma story books. Endelea. Hekima ya kweli ya Elohim. Hekima yote tunayopata ni ya kweli ya Elohim na ama ya Mungu Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ndio hekima ambayo tunaipata siku ya leo. Na ndio ndio tunazihubiriana kila mara. Hii hekima yote sasa haiwezi kupatikana tu kwa urahisi. Watu waweza akajua tu. Hebu na usome 2:10 hapo. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Sasa tunaambia kwamba Mungu mwenyewe ameweza kutufunulia sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa roho. So haya mambo sio kupatikana tu kujulikana tu, ni kupitia kwa roho. Maana roho huchunguza yote. Maana roho ufanya uchunguzi wa mambo yo maneno yote hata mafundo yao. Yes, sasa hayo ndio baadhi ya mambo na mafundisho ambayo tunaweza kupata siku ya leo. Ili tuweze kufikia yale mambo ambayo mlikuwa mmeweza kuiguzia, sitaki niichukue muda mwingi. Wacha nimwalike mwalimu wa kwanza ambaye atatupatia sasa tupate kujua kwamba what is this true gospel, ambayo tukishajua hakuna njia nyingine ambayo inastahili bado tukuje tupate kwa mtu mwingine, which is this true gospel. Lakini before akuje kutakuwa na nafasi ya mafundisho, kutakuwa pia hata kwa upande wenu pia tunapata kitu tunapata tembea pia kupata mafundisho kwenu, sababu najua ile njia mko nayo pia migeni kwetu, ile neno ambayo Mungu amekupatia amekutuma nayo leo migeni kwetu pia, na tungependa pia kujua hiyo isiweze kurudisha kitu ambaye Mungu amekupatia wewe uende kupatia nini?
kikawe. Eh, sasa tutakuwa na sehemu ya mafundisho. Tutakuwa na sehemu ya maswali pia. Na kujibu, haitakuwa maswali. So, nataka nimwalike mwalimu wa kwanza kwa nafasi ya dakika 30 aweze kutupatia hiyo sehemu ya hii injili ya kweli. Ni injili gani? Injili ya aina gani? Inaendaje hii injili ya kweli? Naona ndugu wengine wetu wameingia. Tunawakaribisha sana. Nasijui kama tungeweza kwanza tupange vile yes, ili baadaye tuweze kuendeleza. Ndiposa isichukue mawazo yetu. Ama itakuwaje? Unajua pia wenye watatupatia directions zingine pengine ni wenyeji wa area hii. Situpange hiyo kwanza. Yes. Wata hiyo baada ninatoa moto na kujielekeza pia pengine ni wewe na ungetukestahili pia tusikize pamoja. Haitakuwa na yes. Andes tupate wimbo mimi na ndio ya pengine wewe okay haina shida. Naona mwelekezi ameweza kuwapatana nao wacha wapange. Sasa nataka nikukaribishe mwalimu Kirui. Awezi mafundisho ya kwanza. Mwalimu Kirui.